Guys, welcome back to our YouTube channel. Make sure you subscribe, watch, like, share, comment. So leo tuko hapa Kenyatta University School of Law. Tuna sanitize hizi streets maze. Eh? Loyalty test. Na kuna mgalde mnaona anapita. Acha tuone kama tutamwai. Hey, excuse. Mambo. Naitwa Sheri kutoka Levyne TV. Sorry. Sheri kutoka Levyne TV. Sheri. Tuko na YouTube channel inaitwa Levyne TV. Mm-hmm. Tuna create content. So leo tunataka kufanya loyalty test. So unaweza kuja hivi. Unaweza kuja. Yeah. That's better. So as I was saying, tunataka kufanya loyalty test. Kwanza una date? Yeah, I'm dating. You're dating? Umekuwa mkidate like for how long hivi? Two years. 2 years? Eh, miaka mbwegze. Jina ya boyfriend yako ini? Anaitwa Leon. Anaitwa Leon. Mm-hmm. Aha, so I hope uko sawa kama tunataka kupigia Leon simu. Tusikie kama atakutaja, yani tuamwambie tu atuambie nini jina girlfriend yake. Mm-hmm. Alafu tusikie kama atakutaja. Uko sawa na hiyo? Niko sawa. I know. Na mtrust sana. Na sasa isipoingiana hivyo. Isipoingiana. Isipo like asipokutaja utadu. Asiponitaja, but I know atanitaja. Atakutaja. Atanitaja, yes. Hey, 100% sure. Niko na confidence. Ananipenda, najua atanitaja. Ajai ni cheat na sijai kwa na. Ajai kwa na any issue? When is the last time mliongea na Leon? Tumeka juu amekuwa na meetings. Aha. Sa. Angalia kamera ndo. Atujaongea for 1 week. 1 week? Mm. Amekuwa too busy hivyo. Mhm. Oh, sawa. Wacha tumcall, si utupe namba yake basi. Sawa, Leon. Hey, sidhani anaweza kuwa ananicheat. Tukusikie. Najua atataja jina langu. Hello. Hello. Yes. Mambo. Poa. Leon, mimi ni Sheri kutoka Levyne TV. Na tuko na mamazu wako hapa. So tunafanya loyalty test. Amesema na kumiss since hamjaongea. Umekuwa na ma meetings, umekuwa busy. Ni ukweli. Alafu na msema shida ya loyalty test na inclusion ya nini? Loyalty test tu, chill tu nimalize kuongea alafu utajua. Yeah, so amesema amjakuwa ujakuwa kimwongelesha for like a week. Umekuwa busy. Yeah, nilikuwa busy. Hata anaelewa ile mboka mimi napiga. Sawa, alafu amesema anakupenda. Na medai tu useme jina yake tu asikie poa, ajua ako peke yake. Jina yake? Jina yake tu. Si anajijua tu, anajua mimi nampenda. Aseme useme tu jina yake, akuwe sure ako peke yake. Hiyo naye itakuwa hii. Mimi hata kuna kazi hapa nilikuwa nafanya. Sema tu jina alafu urudi kwa kazi zako. Kwanza mko wapi saa hii? Tuko tu place fulani, magari zinapita kwa barabara. Na yeye alikuwa anafanya nini akipita kwa hiyo magari kwa barabara? Si alikuwa anaenda pilika zake tu, nikamstop. Mbe tu jina yake. Jina tu. Saa kana nipenda, si anajijua. Wewe tunataka kujua unampenda yani. Okay, jina yake? Sharon. Excuse me? Ati Leon. Who is Sharon? Sharon. Maybe si ni No, nieleze. Levyn, who is Sharon? Maybe I'm sorry guys, kwa la juu. Do I have two names?
No. Then, Sharo ni nani? Guys, tulia tu, tulia tu. Hata ujasema Sharo ni mimi. Umesema? Nani amesikia vibaya? Amesikia vibaya. Ajasema Sharon? Umesema Sharon, Leon. Hapana, ajasema Sharon. Umesema nini? Am I Sharon or Chantel? Ha? Mini Sharon ama ni Chantel? Wewe ni Chantel. Then who is Sharon? Babe, Sharon, ajasema Sharon. Unajua hizo jina zinafanana. Okay, sina masikio. Babe, you know I love you so much, babe. Wow. I staki wa explain. Let it end. Okay? Mi staki story zako. Leon. Sawa. It's okay. Wacha kainowo Sharon. Akainowo Sharon. Mi nitaka. Nitafuta mtu ana mtu na trust. Unasemaje? Amenidanganya for all these 2 years, imagine. 2 years unataka mama aende tu hivyo. Chantel, usiende. Sizimskiza juu. Ameniharibia wakati 2 years. Hata wewe unaweza feel aje? Acha mimi naweza feel vibaya. Leon, mbona umefanyia mamazi hivyo? Kwanza aseme. Ana value Sharon. Hata jina langu haiko kwa akili yake. Let it end. Si hivyo. It's okay. No. Wewe enda uishi na huyo Sharon. Mimi siwezi kana mtu ani value. Kwanza jina langu haiko kwa akili yako kabisa. Ya Sharon. Usiende. Sasa hivi sisi utafanya nini after umerealize hivyo? Ni sawa tu, nitatafuta mtu. Mi siwezi ishi na mtu kama huyo. Obvious hapo hakuna love. Nitaka kwanza, nitaka ni heal, then after ku heal nitatafuta bwana mwingine. Hey, pole sana Chantel. It's thank okay. You for your time. Asante kwanza umenisaidia juu. Sasa ningeendelea kuishi na wewe mtu aki. Hapana. Si ningeumia zaidi. Okay, hata angekuja kuni hata after 5 years. Sio ni time yangu na waste. Acha nimalize masomo. Hata nitadate after shule sasa. Sitaki. Na vile nilikuwa na trust wa boy. No. Wewe uliniambia unamtrust sana. No. Hey, wacha tu. Asante. Bye. Hehehe, huku inje ni kubaya wadau det. Hehehe, ni kudhuku kumedhuka man. Stay Taliban, make sure you watch, subscribe, share. Kila mtu wajueshe Levyne TV, au sio? Boa, adios.